I'm sorry. Hata kama umechelewa, sikupaswa kukuongelea kwa ubaya. No, madam, hujakosea. Wewe kama mkurugenzi, mke wa bosi ni bosi wangu pia. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi lazima ninyenyekee kazi yangu, niheshimu, nikuheshimu wewe pia. Ni sawa, ila sikupaswa kukuongelea kwa ukali hata kama umechelewa. Lakini mimi kama mfanyakazi ni wajibu wangu. Hujakosea popote pale madam. Nakuheshimu, na naheshimu kazi. Usiwe na hofu kwa hilo. Unyenyekevu wako na upole wako unanifanya nikumbuke mbali sana. Ni kweli kwamba mapenzi na pesa vina utofauti mkubwa sana. Yeah, kweli madam. Mapenzi na pesa vingiliani. Nilishindwa kutambua hilo. Nikajikuta nimechagua pesa na kuteketeza mapenzi yangu ya kweli. Pole. Hivi ulivyo wewe unafanana sana na Joy. Na kitu kingine madam, ni jambo jema sana kuwa na muda wote mara kwa mara unaumba amani moyoni mwako, akilini pia. Yaani usiumie sana kuhusu swala la mapenzi. Na imani kwamba boss ama mume wako ni mtu mzuri sana kwako. Japokuwa kwa muda mrefu umekuacha hayupo, vumilia upweke. So one day itapita. Ni wakati tu. Ni sawa, ni mtu mzuri ila hayupo kama wewe. Sio mnyenyekevu kama wewe. Uko kama George. George ndio alikuwa mnyenyekevu, mpole kama wewe. Sidhani kama pesa zangu zinaweza kumnunua mwanaume kama wewe. Exactly. Pesa haiwezi kununua mwanaume yoyote yule. Mapenzi ni kipawa cha moyo. So, jenga amani kwanza moyoni mwako. Mambo yote yatakwenda vizuri. Don't worry, madam.